Baba Askofu wa jimbo letu la Kolwezi, Rishaka za Dikamba, tunakukaribisha katika jimbo letu la Kolwezi. Na kwa namna ya pekee katika parokia yetu ya Mtakatifu Shams de la Salle Mukishe. Oh,
kulinda, kupa afya njema ya roho na ya mwili, ya kuilinda, kuikinga na kuisabitisha injili ya Bwana katika jimbo la Kolwezi. Karibu kwetu na kwako, Baba Askofu Richard Kasadi.